Siwezi choka, niko na watu wengi sana nyuma yangu wananitegemea. Siwezi choka. Duke Abuya is a very powerful physical machine. Duke Abuya, incredible. Duke Abuya, mwanajeshi wa kweli kabisa. Duke is a player everyone needs in his team. Duke ni mchezaji imara sana. Duke Abuya, a very hard working man. Duke Abuya ni kiongozi bora. Duke Abuya, mnyenyekevu. Duke Abuya, mpambanaji asiyechoka na asiyekata tamaa. Duke Abuya, mwanajeshi. Duke Abuya, mchezaji bora. Duke Abuya, the general. Duke Abuya is a top player. Kapasile kwa Abuya! Nafasi sasa kwa Duke Abuya! Mkubwa ni mkubwa tu. Tayari. Mambo vipi? Wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Nyuma ni kikosi chetu kiendelea na mazoezi kwa michezo inayokuja. Lakini leo ninayo story moja nzuri sana ambayo naamini ukiisikia itakupa furaha kubwa na itakuwa na mafundisho mengi sana ndani yake. Story hii inamhusu mchezaji wetu Duke Oga Abuya, midfield general kutoka Kenya, ambaye Young Africans tulimsajili kutoka Singida Black Stars kwa mkopo, lakini mchezaji ambaye alitua Tanzania akitokea Polisi Kenya. Sasa iko story nataka nikupitishe mwanachama na mshabiki mwenzangu wa Young Africans upate kuelewa Duke Abuya ni mchezaji wa namna gani, lakini namba mbili upate kuelewa usajili wake ulikuwaje, siku ya kwanza iliyofika mazoezini mambo yalikuwaje, na ilikuwaje Duke Abuya kutoka wengi kumfahamu akicheza namba 10, akicheza wing midfield, akicheza namba 8, na hafla tu Young Africans ikamtransform Duke Abuya kuwa namba 6 defensive midfielder. Kwa hiyo kama una kahawa tulia nayo, kama una GSM Pop tulia nayo, kama una GSM Water anza kushushia, kwa sababu story hii itakufundisha mengi. Duke Abuya, siku ambayo engineer rais wa klabu yetu anakamilisha deal la Duke Abuya, alitufuata ofisini pale na akatuambia, leo nimekamilisha moja ya deal ambayo itawasurprise watu wengi, na sio tu watu wa nje, mpaka nyinyi ambao mko ndani hapa mtakuwa shocked kwa nini nimeifanya hii deal. Tukawaambia deal gani? Akatuambia nimemchukua ule kijana wa Singida Black Stars. Nani yule Mkenya yule Duke Abuya? Kila mtu akashtuka. Duke Abuya, kumbuka dirisha hilo ambalo tunalizungumzia hapa ndio dirisha ambalo Young Africans ilisajili wachezaji wengi wenye experience ya ndani. Kama unakumbuka Prince Mpumelelo Dube, Cletus Chota Chama, ndio dirisha hilo, dirisha la moto hilo. Ndio kipindi ambacho pia Duke Oga Abuya alisajiliwa na Young Africans. Kwa utakumbuka kwenye midfield palikuwa pana Khalid Aucho, pana Mudathir, pana Maxim pia, pana Stefan Aziz Ki, alafu engineer akamuongeza Duke Oga Abuya. Sasa engineer akatusimulia kwamba, na ilikuwa ni vision yake, kwamba naamini leo nimemsajili mchezaji ambaye ataingia kwenye vitabu vya kihistoria vya klabu yetu ya Yanga. Tukamuuliza kwa nini? Akatuambia kwanza, Duke Abuya unavyomuona uwanjani, jamaa yuko very smart, very intelligent, unavyozungumza naye 1v1, top professional, hana kona, amenyooka na anaijua project ya Yanga.
Kutoka Kenya, Duke Abuya anakuja Tanzania Singida, lakini ndoto yake ilikuwa inamwambia siku moja mimi nitaingia kwenye kikosi cha Young Africans na nitacheza kwenye project ya Engineer. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwa Engineer kumconvince Duke, kwa sababu Duke alishajua Yanga na alikuwa na hamu ya kuwa mchezaji wa Yanga siku moja. Kwa hiyo mazungumzo ananiambia Engineer yalichukua dakika 2 tu. Dakika 2 tu Engineer alikamilisha moja ya sajili bora kwenye historia ya klabu yetu. Dakika 2. Duke Abuya, mimi naitwa Engineer Hersi Said. Duke akaambia nakufahamu, president wa Young Africans. Kweli. Project ya Yanga unaifahamu? Duke akaambia naifahamu vizuri sana. Moja ya project kubwa ambayo naona Yanga mnaitengeneza. Na kuhitaji uje kuwa kwenye mchango kwenye project yangu. Duke akamwambia well and good. Niko tayari president. Shingapi tukulipe? Duke akataja ofa yake, dili kakamilika. Yaani ilikuwa hivyo. Simple, sababu mchezaji alikuwa ana ndoto naye ya kucheza Young Africans siku moja. Sasa kama mnakumbuka wananchi, utambulisho wa Duke Abuya ulikuja na picha, kwa sababu siku ambayo tumemtambulisha kocha wetu Gamondi alihitaji aende haraka kule Avic Town kwenye mazoezi. Kwa muda ambao amefika na media team tumefika, tukawa hatujaandaa mpango wa kuchukua video katika maeneo ya uwanja. Tutaka tushuti naye maeneo ya location ya ofisini huko. Kocha akasema hapana, huyu ataanza mazoezi leo na akishaanza mazoezi manake story itakuwa imeshatambaa. Kwa hiyo picha zenu mtampigia hapa. Kwa hiyo Duke Abuya picha zake za utambulisho tulimpiga baada ya training kukamilika jioni hivi kama 12:30 hivi. Ndio tukampiga picha Duke Abuya za utambulisho wake. Sasa Duke Abuya bwana, wakati picha zake zimepostiwa, wachambuzi baadhi waliongea vibaya sana kuhusu Duke Abuya. Wako ambao walisema ni sajili ya kupoteza fedha, sajili ambayo ilikuwa haina umuhimu kufanyika. Quality ya Duke imeshaonekana, hana kitu cha kuofa kwenye quality ya Yanga. Wengine wakasema hawaoni namba ya Duke Abuya kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Ziko cameraman wetu hapa Wile atatuwekea baadhi na mtaziona hapo baadhi ya comment za wachambuzi mbalimbali kwamba Duke Abuya hawezi kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga na sio usajili mkubwa ambao Yanga watakiwa kufanya. Kitu ambacho anakifanya Duke Abuya inawezekana Young Africans tayari wakawa wanacho kikosini. Kwa hiyo ni kama wameenda tu kuongeza wingi wa wachezaji kwenye hilo eneo, lakini sio kwamba ni mchezaji ambaye ataenda kupeleka kitu tofauti ndani ya Young Africans. Mimi mwenyewe ni moja kati ya watu ambao nimeshtushwa tu na usajili wake. Kwa sababu sijui kama anaenda kuongeza kitu kikubwa. Kwa siku ya kwanza Duke anaanza mazoezi, tayari public ina maoni hayo kwamba ni mchezaji wa kawaida na nafasi ya kimataifa ambayo Engineer ameitumia vibaya. Kwa hiyo Duke ameingia kwenye training, ile kitu kama ishamchukua hivi. Nakumbuka Avic ni mtu wa ibada sana Duke Abuya. Pale Avic siku ya kwanza anaingia kwenye uwanja, alinama akasali, na alivyosali aitamka maneno haya: Yanga imeenea. Quality ya players. Aliongea kwa sauti. Yanga imeenea. A lot of quality players ipo kwenye hii timu. Lakini nitaweka jitihada na nafasi yangu itakuwepo kwenye hii timu. Hayo aliyazungumza kwenye touchline wakati akiwa akisali, ndo anaingia mara ya kwanza kwenye touchline. Na mchezaji wa kwanza kumpokea Duke Abuya kwenye touchline, kumkaribisha Yanga wa kwanza kabisa alikuwa Maxim pia Nzengeli. Karibu sana, karibu. Na Max akamwambia mimi ni shabiki yako. Max alimwambia mimi ni shabiki yako mkubwa sana Duke Abuya, na nimefurahi umesajiliwa. Imagine injini ya mpira Maxim pia Nzengeli inamkaribisha Duke afi inamwambia mimi ni shabiki yako na kukubali sana. Kwa hiyo Duke akaingia, tukaanza mazoezi, na baada ya hapo kama nakumbuka tukafuata pre-season ya kwenda Afrika Kusini kwenye Toyota Cup tulipoalikwa kule. Mechi ya kwanza Duke Abuya anacheza, ya kwanza kabisa. Hii ndio pati ambayo natamani muielewe. Mechi ya kwanza Duke anaanza ilikuwa mechi ya Yanga dhidi ya Augsburg. Wale Augsburg wale wa Ujerumani. Ndio Duke ameanza pale Shingnane. Baada ya hiyo mechi
perception, mitazamo ya wachambuzi ikabadilika. What a player. Control ya hali ya juu, quality nafikiri unaona wenyewe ya wale Jerumani, quality ya hali ya juu. Duke ametulia, anapasia, anageuka, anakwenda. Stories zikabadilika. Unajua stories zikawaje sasa? Mtu mmoja akaandika, kazini kwa muda kuna kazi. Nakumbuka hiyo caption iliandikwa, kazini kwa muda kuna kazi. Kwa maana Mudathir yeye sasa amekuja Shingnani ambaye atamchallenge. Kwa hiyo sasa tension ikawa kubwa. Nani anakwenda kuanza kwenye namba 8 Yanga? Ni Duke Abuya au ni Mudathir? Tension ikawa kubwa. Na ukitaka kuamini Master Gamondi, na hii ndo siku ambayo watu wengi hawajui, baada ya hizi mechi mbili ndo sisi media department tukampachika jina Gamondi, tukamuita Master. Ilikuwa ni ngao ya jamii. Tunacheza kwenye zile mechi mbili, nusu finali na finali. Mechi ya kwanza nusu finali ni dhidi ya Azam. Gamondi alimpanga Mudathir hiyo mechi. Alimpanga Mudathir mechi ya kwanza, akaanza muda kuanza, kama mnakumbuka aliassist kwa Prince Dube akafunga. Mudathir Yahya kabirisha mali katika nafasi, Prince Dube katika nafasi, Dube Muda akazungumzwa sana na Dube akazungumzwa sana, goli lake la kwanza na nini la wafunga Azam, ikawa ni story kubwa. Finali Yanga na Simba, Gamondi tena akapindua shilingi. Finali akaanza Duke Abuya namba 8. Finali kama nakumbuka, goli anafunga Maxim pia Nzengeli, ile kampa tena ya Pacome, Duke sijui Dube, Pacome, inapigwa penetration kwa Maxi anafunga, Dube namba 8. Watu wakabaki hawana majibu, yani Shingnane ya Yanga ni Duke au ni Mudathir? Duke au Mudathir? Kwa hiyo pakawa pana hiyo big puzzle. Itakuwaje kwenye namba 8? Ushindani umekuwa mkubwa sana. Msimu ukaanza na mechi tukapoteza mechi, na tutaweza vizuri, baada tukapoteza mechi dhidi ya Azam, tukapoteza mechi na dhidi ya Ihefu, alafu Gamondi akaondolewa. Gamondi kuondolewa, kocha aliyekuja Said Ramovic ndo akawa ndo kocha mpya wa Yanga. The Boy, mzee wa pressing, akaja Yanga. Kuja mechi ya kwanza ya kocha Said Ramovic ilikuwa ni dhidi ya Al Hilal Omdurman. Tumeenda kwenye session kule Avic Town, namba 6 wetu Khalid Aucho akaumia. Kwa hiyo option iliyobakia kwenye timu ilikuwa ni either Azizi Andamwile au Abubakar Salum Shuaboy. Mechi ni ya Champions League, Azizi ndo anaanza, kwa hiyo karata ikamwangukia Shuaboy kwa sababu ya experience, akacheza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Lakini pakawa pana hiyo discussion, Shua hakuwa amepata pre-season vizuri na Gamondi hakuwa anamtumia, na ni mechi kubwa imekuja. Shua ataweza kubato na wale Al Hilal Omdurman? Likawa ni swali lingine kwenye technical bench linaendelea. Siku moja sasa, nafikiri kwa 2 days, nampigia simu engineer. Bwana vipi? Safi bwana, lakini na changamoto hii kwenye midfield na nini, wa discuss kuhusu kwenda kwenye game. Engineer akamwambia mchezeshe Duke namba 6. Watu namba 6, mchezeshe Duke namba 6. He can play. Duke hajawahi kucheza namba 6 na hamna ambaye amejua nchi kama Duke anaweza kucheza namba 6. Kawa hajaichukua ile. Sema no, subiri kwanza. I need to speak na mchezaji with the player alafu nijue. Wakati na discuss hilo, engineer akawa anampigia Duke apatikani, akanipigia mimi, akaniambia please, nahitaji umtafute Duke Abuya na umuulize kama anaweza akacheza Shing 6 before haijakuwa tule mazoezini jioni. Kama hawezi, maana yake tupate option nyingine na flexibility ya hiyo nafasi. Kwa hiyo nikafunga safari mpaka nyumbani kwa Duke Oga Abuya, kaenda kumuuliza, bana Duke vipi? Fresh. Bana nikaa sana kama napiga naye story hivi, namuuliza maisha yake, Kariobangi Shark na nini. Katika discussion zetu ndo tukafikia hapo kwenye position. Kwa nafasi gani una enjoy? Duke akaniambia mimi ni goalkeeper tu. Na yenyewe sijai kupewa gloves. Lakini zote mimi natwanga. Kwa baada ya pale nikamwambia you comfortable kucheza namba 6? Akasema yes.
na ikamrudia present. Bana Duke he is comfortable. Mchana alipoti Avic, kocha akamwambia Duke shajua kama atakuwa anacheza namba 6 mechi hii. Kutoka hapo the rest is history. Duke akaja kucheza namba 6 mechi ya kwanza na Al Hilal Omdurman. Ndio mechi ya kwanza hiyo Duke amecheza, alafu yuko muda yuko na Maxim pia. Kwa baada ya hapo sasa Duke ndo akaanza kucheza namba 6 kama backup ya Khalid Aucho. Kwa hiyo Aucho ikawa siku akiumia au anapumzika, Duke anaingia namba 6. Kutoka hapo sasa Duke mwenyewe sasa hivi ananiambia nimeshaanza kusahau kucheza namba 8 namba 10. Imefit namba 6 vizuri, na ndio falsafa ambayo na ndio kitu ambacho engineer alikuwa nacho kichwani kwamba niwe na defensive midfielder ambaye yuko offensive minded. Yanga ni timu ambayo inapenda kushambulia. Kwa hiyo tuwe na defensive midfielder ambaye ni offensive minded. Anakaba, anaweza kuchezesha, anaweza kushambulia. Ndio historia ya Duke Abuya, na ndio Duke Abuya leo hii amekuwa general, one of the best signing, top professional, top player kutoka Kenya kucheza kwenye ligi yetu. Ipo siku anaweza kusogea juu, lakini since hiyo simu iliyopigwa Duke Abuya ni namba 6.